Viongozi wa ligi kuu ya FKF-PL Kakamega Homeboyz wametoka sare ya bao moja na Sofapaka kwenye mechi iliyochezwa ugani Kasarani. City Stars na Ulinzi Stars pia wametoka sare tasa katika mechi nyingine ya ligi kuu. Mjini Thika FC Leopards wanaendelea kuonyesha matokeo ya kuridhisha baada ya ushindi wa magoli mawili kwa moja dhidi ya Wazito FC. Wazito walitangulia kuona lango la Ingwee kupitia bao la James Kinyanjui. Lakini Ingwee alijikakamua na kusawazisha kabla mapumziko kupitia mshambulizi John Makwata. Zikisalia dakika mbili mechi kukamilika, Ojo Fasanmi Olaniyi alifunga bao la ushindi la Ingwee. Timu hiyo sasa haijapoteza mechi hata moja katika mechi 18 zilizopita. We changed totally by playing long ball, by playing in the half. That's why I make these two substitutions at half time, because we had too much good players, good technical players on the pitch, and I needed some runners, some fighters.